Karibuni sana. May I take this opportunity on behalf of my fellow Kuria leaders, Leo, vile mumeona. Palipo na moshi, sikuna moto. Palipo na moshi, kuna moto. Tumekusanyika hapa viongozi wale the most critical. Ukitaka ukitumwa kutafuta Mkuria kiongozi. Leo hapa. All Kuria professors, all doctors, businessmen, top government officers, everybody. This is the group. And since morning we have been looking at specific issues. The first issue is the unity of the community. Unity yetu. Na tunapoongelea unity ya community ya Wakuria is about unity ya wale wa Kenya wote wanaishi ndani ya Kuria community. Awe mjaluo, si everybody. Haya community ya wa Kenya wanaisha. You are a Kuria. Kuna wale wamekuja, wamenunua mashamba, wamesetu. Kuna wale wamekuja, wameoleka, wanaishi vizuri. Kuna wale wamekuja, wanafanya biashara, ni waone Kuria. Kuna wale wamekuja, transist, no? So we want them to feel at home. They are part of us. Na wako hapa. Wako hapa, tumewa Somali ambao wamekuja, wamesetu hapa, wao pia ni Kuria. In one accord, tumekubaliana kwamba tuanze kutembea pamoja, tuongee lugha moja, tusaidiane, tukihakikisha kwamba kama kuna shida tunaitatua kwa pamoja. Tumekubaliana kwamba pia as leaders we are going to support security apparatus. Wale ofisazi wa serikali wako sio tu Kuria, kaunti ya Migori, na wapa ushirikiano wa kisawa, security agencies, haswa msimu huu ambao tunaelekea msimu ya elections.